Alirisha alijifanya mtamu, lakini alirudi akaongea. Ndio maana anataka to date. Mimi nitamsaidia. Siko hapa tunataka pesa zake. Hata mimi naweza mtengenezea hiyo gari yenye iliharibika haribika, lakini kitu ya maana ni ako salama. Aliniambia ni choose yoyote yenye ninataka, lakini nataka sana sana hiyo ya X na hiyo ya Utuoli. Utuoli ni mdansia hapo hivyo Utuoli akitaka anaweza niita ka session hapo. Siwezi kataa. Kwanza sana sana naweza penda kutwakia twakia Utuoli hapo. Ni time ingine tena tunakutana ndani ya Ramdi Production, na kama kawaida story huanzia hapa. Na tuko katika mji wa Ngong, mahali ambapo panajulikana kama Bonita Makuti, hii hoteli hapa. Na hapa kuna kila kitu, kuna mahali pa watoto kuswim, watu wazima kuswim, kuna mahali pa kuburudika, ukitaka kucheza PlayStation ziko hapa, kila kitu kiko hapa. Ukitaka vinywaji viko hapa, vinywaji vya kila aina, ila vile ambavyo vimeidhinishwa. Kwa hivyo leo nimepatana na Manzi wa Ngong, ningependa tupige story ambazo zinatuhusu sisi kama wana Ramdi Production. Na kabla ya hiyo unaingia pale kwenye YouTube, una search Ramdi Production, una watch hizo videos, una comment, una share, una like, alafu kitu cha muhimu zaidi unahakisha kwamba umeclick kwa hiyo notification bell ili wakati wote tunaweka kipindi unakuwa wa kwanza kukipata. Karibu sana kwenye show Manzi wa Ngong. Asante sana. Umekuwa vipi tangia last time? Nimekuwa poa. Venye mnaniona. Nakuanga fresh barida. Na kwa hivyo leo ningependa turejelee ile story tulikuwa tumepiga kitambo a while ago kuhusiana na Haririchi. Hitmaker, Vaida hitmaker, Haririchi. Kuna wakati ulimu approach, ukasema kwamba unataka kushirikisha kwenye video ya moja ya nyimbo zake. Na tumeona ametoa album hiyo ya Vaida umwana inyanya. Labda mweza kuwasiliana tangu hiyo siku. Tunaongeaga na yeye sana na tena kwa wingi na tutaendelea kuongea. Aliniambia ametoa toa hizo ma album, lakini ataniweka kwa video nicheze tu chini. Ndio naangojea. Na labda umeanza kuona hizo nyimbo? Nimeona hizo ma album, juu nimeona ametoa hiyo rumba hiyo ya Utuoli. Kwanza sana sana naweza penda kutwakia twakia Utuoli hapo. Nimeona ametoa Kiss, nikaona ametoa hiyo ya X. Ametoa toa. Okay. Na last time kipatana na Haririchi tuliona kulikuwa na kamvurutano hivi, unajua niliona hiyo video. Alirudi akaongea na wewe ama kuliendaje? Haririchi alijifanya mtamu, lakini alirudi akaongea. Tunaongeaga akiwa kama venye alitoa hizo ma album, alinipigia. Kaweza kuzungumza? Tukaweza kuzungumza na yeye. Na juzi kwenye social media account yake fulani tuliona amepost, amesema kwamba alipata accident ya gari. Uliweza kuwasiliana naye? Alinipigia simu, baka tukaenda, tukamwangalia, tukapata ako sawa. Ni gari tu ndio iko na ma injuries, lakini asijali, tutatengeneza tu hiyo gari. Ndio maana anataka to date. Mimi nitamsaidia. Siko hapa tunataka pesa zake. Hata mimi naweza mtengenezea hiyo gari yenye iliharibika haribika, lakini kitu ya maana ni ako salama. Kwa hivyo unajiamini unaweza kumtengenezea hilo gari? Mimi najiamini. Mimi siko after pesa ya Richi. Hata mimi nina zangu. Tunaweza tengeneza hiyo gari. Kwa hivyo umesema kwamba alirudi akakupigia simu baada ya hiyo kuvurugana. Huenda labda alikuambia atakushirikisha kwa video gani ama wimbo upi kwenye hiyo album ya Vaida umwana inyanya. Okay, aliniambia ni choose yoyote yenye ninataka, lakini nataka sana sana hiyo ya X na hiyo ya Utuoli. Utuoli. Ndio tunataka tuwakilisha Utuoli. Asikaekae nikaa amenyamaza, juu tunamjua yeye ni wa kusema ukweli. Sasa ndio maana tunataka ni mdansia hapo hivyo Utuoli akitaka anaweza niita ka session hapo. Siwezi kataa. Sasa basi kwa hivyo labda kwa mafans wako, mafans wa Manzi wa Ngonga na mafans wa Haririchi, ungependa kuambia nini? Okay, mimi mafans wangu kivyangu, mimi naweza penda muweze kuni support na kuni follow pia. Mafans wa Richi pia mpigeni support kabisa. Unajua kama si nyinyi hatuwezi fika hapa. Kama si nyinyi pia Haririchi hawezi fika hapo. Sasa tu tunaweza taka muweze kutusupport, mtu follow pale YouTube, mtu follow pale TikTok, kila mahali mtandaoni. Natufuata, mkitufollow mtatusaidia sana. Namna hapa huu unafanya shughuli gani? Okay, hapa ni kama hapa Bonita ni kama park, kuna kila kitu, kuna hoteli, kuna basketball, kuna rooms za kulala, kuna swimming pool, kuna gym kama unapenda kupiga gym hapo,
kunayo hapo pia unaweza kuja, like kuna swimo, yani kuna kila kitu, ukileta mtoto kuna skate park, yani kuna like everything. Sasa ukikuja tunakukaribisha sana. Tuko hapo nyuma ya mall Ngong. Mall hapo tu nyuma. Unaingia tu Bonita. Sasa basi nashukuru kwa muda wako na kutupatia time kuweza kuzungumza naye. Na kwa hivyo mpenzi mtazamaji wa Ramli Production, hiyo ndio imekuwa time yangu na Manzi wa Ngong. Anasema kwamba aliweza kuwasiliana na Haririchi na pia kumjulia hali kuhusiana na ile accident ambayo alisema kwamba alikuwa amepata. Manake tuliona kwenye mtandao amesema kwamba alipata ajali lakini ni gari tu ilikufa. Lakini Manzi wa Ngong amesema kwamba anaweza katengeneza hiyo gari asikwe na wasiwasi. Na kwa hivyo unaingia pale kwenye YouTube una search Ramli Production, una watch hizo videos, una comment, una share, una subscribe. Lakini kitu cha muhimu zaidi una click kwenye ile notification bell ili wakati wote tunaweka kipindi unakuwa kwanza kukipokea. Kama kawaida ni presenter Ramsi ama ukipenda PR, na kila siku kinipa shavu nitakupa shavu.